Amazing Grace season 3 episode number 30. Karibu sana, naitwa Wycliffe Rupia, kwenye social media Instagram, Facebook, Telegram, Messenger, lakini YouTube na hata kwenye WhatsApp ni 0655131710. Karibu sana wewe mpenda amani, wewe mwenye kutamani baada ya maisha haya uweze kuwepo mahali pazuri pa kipekee ambapo panavutia kuliko hapa ambapo tunapaona, mahali ambapo hakuna njaa, hakuna machozi ya uchungu, hakuna vilio, hakuna magonjwa, hakuna madeni, hakuna dhiki, hakuna shida. Karibu sana kwa sababu ujumbe huu wa Amazing Grace utakupatia ramani, mwelekeo na njia ya kuelekea huko, kwa sababu mimi pia ndipo ambapo matumaini yangu yalipo huko, na hakika yangu ya maisha yangu ya kuelekea huko. Ndio maana ninafanya kila kinachowezekana ili kuendelea kuattract au kuvutia kule ambapo ninakwenda, kwa sababu ndipo ambapo ninaelekea. Na kushukuru pia wewe ambao umeendelea kushare video hizi, lakini pia kuzungumza na marafiki na ndugu na jamaa juu ya jumbe hizi. Pia wewe ambao unaendelea kucomment, lakini pia hata kulike. Tunashukuru pia hata kwa wewe ambao umekuwa ukipitia changamoto mbalimbali, lakini Mungu amekuwa akikuwezesha kupitia jumbe hizi. Tafadhali amini tu yeye ambaye anafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na kuyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, anakwenda kukuinua hapo ulipo na kukupatia matumaini makubwa sana kabla hujaondoka hapa duniani. Siku ya leo nimetamani sana tuweze kuzungumza jambo muhimu sana ambalo katika eneo kubwa sana linagusa maisha yetu na hatuwezi kuliepuka. Kama mtu mmoja leo kusema, music is around all of us, all we have to do is to listen. Yana kimaanisha kwamba muziki uko kila mahali ambapo sisi tupo, lakini unachopaswa kufanya kwa nafasi yako ni kusikia tu au kusikiliza tu. Sasa tupo na mazingira ambayo yametuzunguka na hatuwezi kuyaepuka, yapo tu, lakini tungetamani yaweze kuwa bora kuliko vile ambavyo tunayaona sasa. Kwa mfano, waza kuwa mahali ambapo hewa ni safi kabisa na hakuna shida. Waza kukaa mahali ambapo joto si kali sana, kama watu wa Dar es Salaam wanaelewa, au watu ambao wanatokea maeneo ya Karahari kule kusini mwa Afrika, Sahara, Chadi na hata mashariki ya kati kule. Wakati wa mchana ni jua kali sana sana sana. Na tunafahamu katika uhalisia, wakati wa uumbaji ukisoma kihistoria, hakukuwepo jangwa, hakukuwepo ukame. Kila mahali ilikuwa ni kijani. Waza dunia ilikuwa inahitaji hata mvua. Mvua ilikuja baada ya anguko la binadamu. Baadaye mvua ndo ilikuja kwa mara ya kwanza katika story ya mzee anaitwa Mzee Nuhu, ambaye Mungu alimpa ujumbe wa kwanza kutengeneza safina maarufu ambao wenda umewahi kusikia, inaitwa safina ya Nuhu, akiwa na miaka 600 mpaka miaka 700 akaikamilisha. Kisha kaendelea na story ambayo Mungu akitujalia wakati mwingine tutaweza kuizungumza. Lakini dunia ilikuwa ni tamu na nzuri kiasi hicho, kiasi kwamba kuna milima ambayo ilikuwa inadondosha tu madini mbalimbali. Yaani ukienda katika milima unakutana na dhahabu, unakutana na shohamu, unakutana na rubi, unakutana na almasi, unakutana na kristopraso, unakutana na yakintho, unakutana na amathisto, unakutana na yaspi, unakutana na zabarajadi. Hayo madini mengine huenda hata hujawahi kuyaona wala kuyasikia, lakini yalikuwepo na tunaamini bado yapo. Kwa hiyo dunia ilikuwa ni mahali pazuri sana, mito mizuri, mito mizuri mikubwa ambayo inatiririsha maji, wanyama wazuri wa kuvutia. Leo kuna matishio ya baadhi ya wanyama kupotea, lakini yote ni kwa sababu ya uharibifu mkubwa ambao uliwekwepo. Waza kuhusiana na mbingu nzuri ambayo imetandwa juu pasipo kuweka nguzo na muonekano wake. Bahari ambayo imewekewa mpaka na Mungu haiwezi kuvuka katika ile mipaka yake. Maziwa mazuri ambayo maji yake ni matamu, wanyama wanakimbilia pale, watu wanakimbilia pale. Lakini uharibifu umetuleta mahali hapa pote. Kila siku tunajaribu kuendelea kupanda miti ili kuweze kuendelea kurestore au kurejesha pale mahali ambapo palikuwa pameharibika. Magonjwa yamekuwa ni tishio kubwa sana duniani. Watu wengi wanakufa duniani kwa magonjwa na ajali, na hata wengine mioyo yao kuwa na ukatili sana, kuamua kuwafanyia watu wengine vimbwanga na hata wengine kuwaua. Yote ni vitu vibaya, lakini hapo mwanzo vikwai kuwepo. Sasa tuko mahali ambapo hofu hizi zote, mashaka haya yote yanachukua muda mwingi na nguvu nyingi za watu wengi sana, na wengi wanakuwa hawajui nini cha kufanya. Tunaendelea kuzungumza, unavyoona kadi siku zinavyozidi kwenda, kampuni za ulinzi zinazidi kuinuka. Hiyo maana yake uhalifu pia upo juu sana. Unapoona
vyombo vya kiusalama vinaongezeka zaidi katika masuala ya ile ya kiintelijensia katika kuhakikisha kwamba wanagundua mbinu mpya za uhalifu, manake uhalifu pia umeongezeka sana. Sasa tumefika mahali ambapo tunahitaji ujumbe wa matumaini kwa wahalifu, lakini pia hata kwa wale ambao wanasaidia kutulinda na kuzuia uhalifu. Ujumbe huu wa kipekee ambao unabadilisha kabisa hali ya hewa, unaobadilisha kabisa hali ya mioyo ya watu wagumu kabisa ambao wamepelekwa katika rehab center, wamepelekwa kwenye selo mbalimbali, katika magereza mbalimbali. Huenda hata wengine wamewahi kuambiwa tutakupeleka Guantanamo Bay. Huenda wengine wameambiwa kwamba tutakupeleka mahali pambali kabisa. Huenda wengine labda wanasubiria kuhukumiwa katika hukumu ngumu zaidi. Ujumbe matumaini ni huu. Ikiwa kuna kitu chochote katika maisha yako ambacho hakionyeshi hali ya kurejea hali ya kwanza, ikiwa upo katika mazingira ambapo iko kitu kimekufa kabisa na uwezi kukirestore, uwezi kukirevive, uwezi kukifufua, hauwezi kukirejesha tena, ikiwa upo katika mahali ambapo hakuna tena njia ya kuweza kutokea, ikiwa uko katika mazingira ambayo hata mtu akikwambia huoni kama anakuelewa katika hali ambayo uko nayo, huenda ni ugonjwa ambao uko nao, ambao umeambiwa hauna tiba, hauna dawa. Huenda upo katika mazingira ambayo ya kuanguka kiuchumi kwa namna ambavyo hauoni kama utaweza kuiona kesho. Huenda upo katika mazingira ambayo tabia na dhambi imekusumbua kwa muda mrefu sana, ambako unasema kwa nini mimi ni afadhali nife. Hapana, haupaswi kufa sasa hivi, kwa sababu kila ambacho unachokipitia liko tumaini, uko msaada. Ningependa nikusomee mahali ambapo mtu mmoja baada ya kugundua suluhu ya kudumu aliwaandikia marafiki wake wa jiji maarufu la siku hizo za nyuma, ambao leo ni taifa kubwa na pia imekuwa ni kama serikali fulani, akiwaandikia marafiki zake wa Rumi. Huyu anaitwa Paulo Mtume. Ningetamani nikusomee ili uweze kuona yeye alichokiandika kuhusiana na hili ambayo sisi tunalizungumza. Alizungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, lakini alianzia mistari ya juu akizungumza kwamba lakini anaposema lakini, sasa inabidi tuanze mstari wa 10. Anasema katika mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Mtazamaji wa Amazing Grace, lakini pia msikilizaji, hapa kuna key point, hapa kuna funguo kubwa sana. Inasema hivi: ikiwa yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake hapa tunapata suluhu ya mtu yote ambaye anaugua ugonjwa ambao ametishiwa kwamba hawezi kupona, au matishio kama ya magonjwa haya ambayo umeanzia kule China na mahali pengine, corona, ambao watu wengi wanatikisika na kuogopa duniani. Tunaambiwa hivi, kwanza lazima tujue kwamba Yesu Kristo aliteseka katika mwili, alitoa roho yake, akafa, akaenda mpaka kuzimu kumnyang'anya shetani funguo za mamlaka yote. Ndio maana baada ya Yesu Kristo kufufuka akawaambia wanafunzi wake, nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio binadamu pekee, kama tukisema binadamu, ambaye ana mamlaka ya kuzimu na mauti. Kwa watu wote ambao wana hofu ya mauti na kuzimu, kuna hakikisho hapa la ikiwa utamwamini huyu, mauti na kuzimu havina nguvu juu yako. Kitu chochote kibaya hakina nguvu juu yako. Hata kama utakufa, bado utaishi. Kwa namna gani? Nitakwambia. Kwa sababu hiyo ndio habari ambayo tunaitamani wakati huu kuliko kitu kingine chochote. Anasema roho yule ambaye ndiye aliyeenda kumfufua Yesu Kristo kutoka kule, akamleta tena katika uzima wa milele, lakini hapa duniani, kwa sababu ya uzima wa milele tayari alikuwa nao, lakini kumleta tena kutoka kule kwenye kaburi ambayo alikuwepo, na kumtoa kule kuzimu na kumleta tena duniani, ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye alimleta. Kama vile ambavyo alimsababisha apate kuzaliwa na kukua katika kimo na hekima hapa duniani, na akizifanya kazi zote, akitoa pepo, akifufua wafu, akiponya magonjwa, akihubiri habari njema kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini wakati huu Roho huyu Mtakatifu anamfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Hakuna tukio kubwa ambalo limewahi kufanyika kama la mtu kufa kisha kufufuliwa kutoka katika wafu. Hakuwahi kuona uharibifu. Watu wengine ndio walifufuliwa lakini wakafa, lakini Yesu Kristo
baada ya kufuka mpaka leo yuko hai milele, anadumu akitombea mkono wa kuume wa Mungu Baba, akidumu kutombea kama kuhani au mwombezi au mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Hakuna mpatanishi mwingine yoyote duniani, mbinguni, kuzimu na kwenye bahari, ambaye anaweza kutombea mbele za Mungu na Mungu akasikia kama Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo, ambalo kwa hilo kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ndiye Bwana kwa utukufu wa Mungu. Tuna kila sababu leo, ikiwa kuna jambo lolote katika maisha yetu, Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema, Roho wa ufufuo, Roho ambaye anahuisha kila kitu ambacho kimekufa. Na kati ya jambo kubwa kabisa ni kuhuisha roho yako ambayo huenda imekufa kwa sababu ya dhambi, kama nilivyotangulia kusoma. Mungu leo anakwenda kuifanya roho yako kuwa mpya ikiwa hujawahi kumwamini Yesu Kristo, pasipo kujali dini yako, dhehebu lako. Kama nilivyotangulia kusema, hakuna jina lingine tulilopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hakuna roho mwingine tuliopewa kutufufua hali za miili yetu, roho zetu, na kuzihuisha nafsi zetu, kuzifanya upya kila siku kwa neno la Kristo, isipokuwa Roho Mtakatifu. Hakuna ambaye anaweza kutusaidia kuishi maisha ya ushindi hapa duniani isipokuwa Roho Mtakatifu. Kama Yesu alimtegemea Roho Mtakatifu zaidi ya 100%, sisi ni nani? Si zaidi sana sisi? Tafadhali, ikiwa unatamani uhuru wa kweli, ikiwa unatamani matumaini makubwa ambayo yanapita kiasi katika namna ya kuzungumzia na kuyapokea, muamini leo Yesu Kristo, usamehewe dhambi zako na kuondolewa hatia yako, yote dhamiri yako iwe safi kuliko theluji, uwe msafi moyoni, uwe na amani kwa sababu umefanya amani na Mungu, uwe na furaha kwa sababu hakuna adhabu mbele yako, lakini pia pendo la Mungu limiminwa ndani yako kwa namna ya kwamba ujue ya kwamba kwa vyovyote vile Mungu anakupenda hata ufanye kitu gani. Si kwa sababu yako kwanza, ni kwa sababu yake yeye, kwa kuchagua kwake. Unaweza kumwamini Yesu Kristo na mimi leo, uamue kuacha chochote kibaya ambacho ulikuwa ukifanya, na upewe msaada wa kuweza kukiacha na kudumu katika maisha ya ushindi, ya uzima wa milele, kwa Roho Mtakatifu anayehuisha roho yako na akiponya nafsi yako pamoja na mwili wako. Unaweza kusali na mimi sala ifupi kwa imani, na Yesu Kristo anakuokoa na kukubadilisha, na atakupatia Roho wake Mtakatifu baada ya kile ambacho nakwenda kukwambia. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, ninakuomba unioshe kwa damu yako Yesu Kristo, uwe Bwana, Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Ninaamini ya kwamba ulikuja katika mwili na ukaniokoa, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, sasa nimeokoka. Amen. Unaweza kaelewa jinsi ambavyo unajisikia moyoni kwa wewe ambao umefanya sala hii mara ya kwanza, lakini pia hata kwa wewe ambao ulikuwa unatengeneza tena mambo yako na Mungu. Hizi ni neema za ajabu zinazopita kiasi. Tunza wokovu wako, lakini nipende kukwambia, kwa mafundisho zaidi na huduma za ujazo wa Roho Mtakatifu, ambaye anaijaza Roho Mtakatifu ni Yesu, lakini akitumia watumishi wake kukuongoza namna ya kuweza kupokea, tafadhali karibu sana wiki hii ukumbini BCIC Mbezi Beach, wapo mission Mbezi Beach Jogoo chini ya Askofu Mkuu Silvester Gamanyo, kwa maombezi zaidi na mafundisho ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, kujua hii imani uliyoipokea, namna ya kuendelea kuishi na kudumu, lakini pia kupokea Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza katika mapenzi yote ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani kufanya wala kushinda kitu chochote. Tunamhitaji kuliko wakati mwingine wowote wa maisha yetu. Tuko Mbezi Beach Jogoo, barabara Bagamoyo, karibu na kiwanda kile cha Interchick, kila siku za Jumapili kuanzia saa 4. Karibu mapema sana kwa ajili ya mafundisho, lakini pia ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu pamoja na kufunguliwa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ikiwa Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yako, ndani yangu, ndani yetu, atatufufua na katika mambo yote aliyo katika hali ya kufa, kwa uzima ambao uko nao, yuko nao yeye mwenyewe. Asante kwa kuchagua Amazing Grace Season 3 episode number 30. Asante pia, unaweza kuwasiliana kwenye 0655131710 kwenye WhatsApp, lakini pia kwenye social media, Wycliffe Rupia, Instagram, Telegram, Messengers, YouTube, lakini pia hata kwenye Facebook. Asante sana Amazing Grace, how sweet that sound. Tukutane katika episodi ya 31. Asante sana kwa muda wako wa thamani.